Welcome again to BBS Kenya TV. Kama kawa, kama dawa. My name is BT Boy. Sana nilikuahidi kila siku ya wiki nitakuwa nakuletea vitu ambavyo zimekuwa zikifanya vizuri. Yaani ni vitu ambavyo zimekuwa zikitamba nje na ndani. And if you're new here, kindly subscribe, like, comment and don't forget the notification bell so that when I upload videos, you can be the first person to watch, like, to comment, to share to friends and family. Kama kawa, kama dawa. Sio ngezi kazi yangu kuingia mitaani kujua story vile zinaendelea. Na leo ni nini ambayo imenirudisha hapa hivi? Kuna story ya madada zetu ambao wanaotoka Kenya wanasafiri wakienda Gulf countries. So leo nimekuja kuwaelimisha kidogo ama kuambia at least kwa wale madada zetu ambao tayari mko Kenya hamjatoka na mnapanga kutoka. So ile kitu ambayo mnafaa mfanye kabla utoke Kenya na ile agency ambayo inakupeleka pale, fanya uchunguzi mwanzo. Fanya uchunguzi kwa ile agency ambayo inakupeleka pale. Ni agency ambayo ikifika pale itakushughulikia. Na najua siku zote au ma agency ama ile agency ambayo inapanga kukupeleka wewe pale, wewe hautakuwa mtu wa kwanza ambaye wanapeleka. Kuna watu wengi sana wamepeleka. Hiyo agency ina watu wengi imepeleka. Wewe si mtu wa kwanza. Kwa hivyo wewe fanya uchunguzi wako na hiyo agency, fanya uchunguzi. Hata wale watu ambao wamewapeleka watafute uulize huko kuko vipi, mimi nakuja Saudia na kuja na hii agency inaitwa hivi na hivi. Ni mtu ni watu ambao wanashughulikia watu wao kishafika pale ama ni watu ambao kishapanda ndege wanakuzimia simu tu hivyo washakuacha sasa wewe ujishughulikie ukishaenda huko hivyo. Kwa hivyo tafadhali na nyinyi madada zetu ambao mko pale side za Saudia, Lebanon, Bahrain, Iraq, Qatar, yani popote pale ambapo huko sana sana hizi country ambazo ni visa vingi sana vinatokea ambapo madada zetu wanadhurumiwa. Kwa hivyo hawa madada zetu kupigia simu, hiyo haikupigia simu akikuuliza kuko vipi huko, hii agency ambayo ilikupeleka, hii agency ambayo inashughulika. Tafadhali ni kama ni agency ambayo inashughulika, sisi hatukatai, maana Kenya hamna kazi. Hii Kenya yetu haina kazi. Tafadhali wewe nenda pale ufanye kazi yako vizuri, tunarudi Kenya ukiwa salama. Ukishachunguza hiyo agency ambayo inakupeleka kama ni agency ambayo inashughulikia watu wake ambao wanaenda pale. Kwa hivyo usiende tu jipeleke tu. Maana agency wote wa hapa Kenya watakuwa sweet talk sana. Yani hata ukiangalia tu hivi na ile maisha ambao unatoka ama ile background ambao unatoka, unasema sasa mimi nikienda pale nyumba nitajenga, hata gari nitanunua. Lakini unafika pale vitu zinakuwa tofauti. Kama ni unafika pale unapatana na desert, haina mwanzo wala mwisho. Unafika pale unapigwa na jua. Ile jua ambayo inakupiga pale hata uwezi ukavumilia. Yani unafika hapo unapatana na vitu tofauti kabisa na vile ulikuwa umeambiwa ukiwa Kenya na agent wako. Kwa hivyo tafadhali dada zetu wale ambao mko Kenya hamjatoka, chunguza kwanza agent wako mwenye anakupeleka. Ni mtu ambaye ukipatwa na shida atakushughulikia. Ni mtu ambaye ukimlilia tu unaumia atachangamka. Ata respond. Atutaki wale ma agent ambao ukimpigia simu anakuignore tu. Ukimtumia message anakublue tick tu. Kwa hivyo tafadhali mada zetu wale ambao mko Kenya na hamjatoka na mnapanga kutoka, tafadhali fanyeni uchunguzi kwanza. Uliza hata wale wenye wako huko tayari, waeleze vile ground iko. Unapale unaambiwa sijui ukifika pale utapata room moja, room tu mbili hivi ndio utakuwa unaosha tu na hivyo kitchen na vyombo pale hivyo ushamaliza kazi. Uongo mtupu huo. Unafika pale unapatana nyumba ni kama restaurant, si kama hizi nyumba zetu hapa Kenya. Nyumba ni kama restaurant nzima na lazima uoshe wewe, lazima ufagie wewe. Kwa hivyo tafadhali kabla utoke hapa hivi, kaa ukijua vitu kama hizo ndizo unaenda kupatana nazo. At least ukifika ground unajua huko niliambiwa hivi ndio iko. Unaenda ukijua zile vitu ambazo unaenda kupatana nazo. Kwa hivyo acha tuambiwe yani ukweli, acha majenti wetu atuambie ukweli zile vitu ambazo tunaenda kupatana nazo pale. Na wewe kabla utoke, sana wewe ndio nakuambia, wewe mwenye tayari uko Kenya, kabla utoke fanya uchunguzi kwanza kabla utoke, ndio ukifika pale unajua vile vitu ziko na vile vitu zinaenda. So, yundo nimekuwa nao kwa siku ya leo. Na kama hauja subscribe.